Gael alizaliwa tu akiwa mzima, but then akiendelea ku grow afya yake ilikuwa inaendelea ku weak. At times akicheza kidogo hivi unaona amelala chezi, analala na watch tu. By then nilikuwa expectant na singeweza kutembea na hii barabara vile ni mbaya. Kaambia baba ajaribu kumpeleka hospitali huko, au ndo alikuwa karibu huko. Nikapigiwa simu nikasikia amepelekwa Kapenguria, ameadmitiwa mwezi wa 8 mwaka jana. Mtoto alianza kuugua, akaanza kudhoofika kiasi kwamba ilitupa wasiwasi. Alafu akatuambia kwamba mtoto alikuwa na shida ya roho. Yaani wakati niliambiwa hiyo shida, mimi nilipiga tu. Mimi sijawahi sikia mtu anakuaga na shimo kwa roho. Lakini wakati niliambiwa, nilikuja nikaambia baba yangu, baba, nimeambiwa mtoto ni mgonjwa roho. Sasa baba akaniuliza, ni mimi nitatibiwa ama ni mtoto? Yaani alikuwa na shida ya high blood pressure na mgonjwa wa sukari. Yaani baba wakati alisikia sasa yani hiyo maneno, baba akakufa. I got sick. Went to see the doctor. He advised me to go for scanning. That is the time I discovered our triplets. My husband was not around them. So when he called me, I told him I'm not feeling well, though I'm expecting triplets. I was taken aback a bit. We had actually planned that we were all going to have babies, a maximum of 3 anyway. But we had wanted them to come one after the other. The baby came when they were 27 weeks. I stayed in the hospital for 3 months. I got discharged, we came to the house, all was well. There's a day that they got sick, so we rushed them to Daktari. At the point when he saw the triplets, I suspect them having hole in their heart. That is the first thing he said. So we didn't take the initiative immediately. Now they started losing weight. When they were 9 months, they were weighing 8 kilos. So when I went back to clinic, they were now weighing 7 kilos. When they checked on them, they told us the kids have hole in their heart. The only solution is taking the kids for surgery. Iyo shida ndiye mtoto apone anatengeneza wana kutoka 1,800 kwenda milioni kwenda juu kwenda juu. Tuliambiwa kwamba operation itakuwa ni ghali sana, karibu milioni moja, na karibu hata tufe moyo, na tuseme tuachie Mungu. Okay. Ribs ilikuwa inaonekana, alafu kichwa ilikuwa kubwa, imeunda kona kona hivi. Kila mtu akiangalia Rahabu anakuuliza ni shida gani? Kwani mpaka watoto wadogo mgongo inawauma? Whenever they sit down, they would sit like they want to put the chest on the floor. Sasa naye Rahabu ni kulia, yani mchana ni mzuri, lakini ikifika usiku anakuambia nifinyirie hapa. Rahabu anakaa hivi kwa kitanda tuambia, "Oi. Oi, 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 oi." Yani anaongea baka wewe unashidwa ni wapi? Yani alikuwa anatoa pumusi, unaona mtu ni kuenda naye anaenda. Anaitisha ndizi kumpelekea hali. Alikuwa anakaa tu ni kama kujaribu kumtembeza hivi. Tembee kidogo hivi anaanguka. Huyu msichana yao mdogo ni duru. Oi, oi, nyinyi yote mnaona kama nyinyi mmekosea mu. Kwani tulikosea Mungu nini? Ilikuwa ukimshika tu hivi unaanza kulia. Mpaka tulikuwa tumeluzo kabisa. When they were turning around 11 months, my husband contract ended. Nilikuwa na ng'ombe ni moja niliuza. Pata 20,000. Hiyo ndio ilinisaidia sana. So as time was going, things started hardening.
So it figured a point that we didn't have even a single coin. That was now the hardest time. That is the time that now I was hit. Nairobi, tulika karibu miezi mine. Kwa kweli, kuzunguka, kutafuta usaidisi. Tulitafuta watu ya siasa, wakutusaidia. Kule, daktari aliturifa kwa Dr. Naomi Gachara. Akaniambia nitakutuma Nairobi. Mwende, akatupea barua imeandikwa Dr. Gachara. Mwende muulize Dr. Gachara. Yani agalie, aone. Akatupea namba yake ya simu. Kufika huko mimi sikuweza kumpigia simu. Hata kiredeti ya kupiga simu. Hakuna. Niniambia tutafute pesa kidogo. Yani iwe ni kama family. Tuwe na kitu ya kusaidia pia. Sasa nikawaambia mimi hata mkifanya nini. Sina ingine. Sina uwezo ingine ya kuweza. Tukamwambia hatukuwa na pesa. Mimi nimefika mwe. Mimi baka hata kukuja sisi tulikuwa tunaenda unashida hujakula. Hata maji unasikia kiu. Asubuhi sana unapata chai ya pao na mandazi. Na hiyo unakula ya kutosha. Kwa sababu lunch hakuna. Sasa unangangana tu. Sikisa mahubiri na kunywa maji. Na kufika huko hatuna fea hapo ni 40 na tuko waini. Sisi tulikuwa tunakata hiyo ya Uhuru Park. Tunaenda pole pole, mnakaa chini, mnaenda pole pole. Tukamwambia hatukuwa na pesa, akaelewa. Yaani 50,000 kushika hivi, mimi tangu nisaliwe, sijawahi shika. Pia tukapatiwa nafasi ya kuongea na management ya Nairobi Hospital. Njia ikafunguka, Si hapo ndio walinichukua. Hey, Nyasaye. Seriously, I came in and just started praying and saying, God, what is this? Because you have helped me. And I saw help. Once the Nairobi Hospital wamekubali, that is not just a small institution. In fact, I made fun. I said, Mama Jaroge, Kenya, kwani wameanza kutibu hiyo ugonjwa. Ya daigu ya nugu taugire na ngiuga ni akari kwani. Kafatwe da gato munne no mwano vito. Baada ya kukuja, yani wakati tulitoka hospitali, sasa watu walichanga. Kwani hiyo kitu hakikai? Lakini baada ya operation, akawa mchangamfu, anapanda miti, anakimbia. Sahi unafurahi huko na mtoto. Kila mtu anataka aone huyo Rahabu ni mgani. Isipokuwa ni hii alama, watu hawakukuwa naamini. Huyo ni baba ni kimono kuliwe. Mono mono kuliwe na gari wiki muheke. I will never live to forget to tell them the Nairobi Hospital that has made me to be a happy mother. I am indeed a happy mother. Mimi, kama mbabu wa huyu mtoto, kwa niaba ya msichana wangu, mimi ninge shukuru sana. Wale wengine wote ambao walisaidia kwa hii operation mtoto babu yangu, mimi nina shukuru sana. I'd like to say thank you and say let God bless Nairobi Hospital as all. Malinate, na botezia na mongerele miki, na ote botezia, alia lemae na lina tosi. Thank you and God bless them all.